Hey, leo tuko na challenge hapa. Sasa umesikia? Leo tuko na challenge. Lazima, hey, lazima. Mtu wa kwanza anachukua ngapi? 4000. Wa pili. Umeshinda. Yeah, wa pili 2000. Kwa tatu hakuna kitu unapata. Umeelewa? Umeshinda. Umeelewa mimi ndo hata kula hiyo msha. Hawezi nishinda. Only Max. Sana Only Max. Sana. Ah. Only Max. Ah, ngoja. Hebu simama. Hii nini? Weka kando Mr. Hii nini uko nayo? Sasa kwani ni kwa nita kangi kuchinga kama hiyo? Haya, Only Max. Only Max. Wewe piana mwingine space. Piana mwingine space. Sawa Mr. Piana ni space. Piana ni space. Haya. Only Max. Get it. Relax. Choke. Come up. Kwani hiyo pesa bwana mtaki nichukue maji. Hata kuna ujinga. Aya, get ready. On your mark. Sawa. On your mark. Melewa. Yes. Fire. Beat it. Hey. Yes. Yeah. Arakisha. Aya, on your mark. Ah! Wait! What am I doing, Sivo? Amuka! Chop! Sawa. Where? On your mark. Safe. Wait, guys. Wait. Sawa. Boss, tumeona. Weka ramu kona hapa kila mtu. Kwa hii line. Sawa. Hiyo line. Ai, wewe rudisha mkono. Hey, rudisha mkono hivyo. Wewe rudisha mkono hivi. Sawa. Hivi. Sawa. Aya. Kwa sawa. Wewe rudi kidogo. Rudi jini. Sawa. Hivyo. Siamuke sana. Sawa. Wewe rudi jini kidogo hivi. Aya. Twende. On your mark. Set. No.